Am de Ahmed Salim Manignano et je l'honore d'être la Salomo, porte-parole et mouvement pour la réconciliation en Jeunesse. Remsa Chianvani, Manari, Kubali, Bawanyuma acteur socioculturel et politique, Mliovani, Wanyu Wantrumto Kautasbabu, Yaokamba, Nzwani, Nawiri, Wanyu Wantrumto Kautasbabu, Nzwani Harmoaka, Tujoshallah, Ta'ala, Ikeshuntro Shimoja. Avo, Ahuka Menzwani, Istashia Wanawanzwanu Awo. Wenza ankilu, wenza mahabba, nenzoni ya wakevano vamoja, ile nsi yawe nusuru, revenze rimta uwe ni leo, mje mkema ambasador, uwe muvmaini, walati ntongo unyangina, walati siyasa, de nzoni hukalia na radhi, de nzoni hukashintu shumoja, vonsi mana mzoni atojipara wa ajipara me mzoni, afusikete na unu mdogoni, unu mimakele, unu mata, unu mbwana, unakana matbakari, unakana sambi, unakana abedi, wasipia aso mzoni, Nasir Simiani Mkeradhi Mbwe Maumuyara Haratu Na yanyu Nasir Jomwanyu Antu wa Andilifu Titongi Angina Dei Yutu Dovwa Moja wa Nzwani Vonsi Tujipara O Rjisante Mwana Mzwani Na Vonsi Tukona Zomana Rjisante Ukamartar Rumishi Nzwani Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Wasitu antu wa siyasa Be wasitu antu wa matangazo Be hai hukamba intongo ini Ija hasibabu ya Nzwani Irkua Irjivia anaza kweli kartu juwa nzwani ya undishiha ni akamba wavu vawandiyo hunu vawandiyo hunu vawandiyo hunu na kakula siku nzwani de regia unyuma nzwani de regia unyuma tisa nkemunda be mamunga liya imahindrenda wavani watongo nyengi za kalazima nzirta ngani sebe kila ukuwa isha zisirta mpuatu wavu watu wapare fikra inesimfereshiani Na humia mungu mwezi mwa jawandie intongo ini sibaki de msangu Be yene harma nzwani Yene na uwa na wanzwani Wala linti fikra la ulukuzi Manavani wakomori wengi uo yele wafasu hili wakamba Nzwani ayona na shinzwani wasayati sitongo za shinzwani Uo unasabulwa na fikra za ulukuzi Yomenguni mwastongo zilu amba wakati mwengi zo menya Labda destiote na mafitna Wavura tomia wananya wangina waele wamba Nzwani yoko mori Na naikai nzwani ya wazima yode yoko mori Wavuka vasu udukuzi Wasirikana fikra voja na ho De zatongesa leo Walo wantua jifahari wo De wasile zatongesa leo Walio udzima uo ta waja Wavuka vasu udukuzi Raharma udzima wa yamasiwa ya komori Huparana jihadisi Chumuza nzwani Je vous assure, en bain, je vais vous dire ce soir. Il y a nécessaire. Il y a un dernier mouvement chez Mahaba, il y a un mouvement, seulement, il fait craigner, il y a un peu de trois jours. Oui, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Hokamba, il y a un gars, il y a un soignini, a subi, madame Tachi a subi, il faut être là. Je vais faire des bêtises, en fait. Nzwani ni kia nzwani ya kuchendesa, ya kufanya stonguzuzu zayo ya kuse ya kwa ngazija, kukajwa mwali, ya kukajwa mkava kwa nuka kumza kukaza ukutuvunga simeza disi be, efektivma, nzwani kambani peki ambeli hali ya mkini nyingi hazi mchakacho mwengi yao e-commerce, chungu nyingi ataba anizo za mwini, ndo regio ni mahancho kweni wakamba tisijwa mba ini vantu wefanya, awichifanya na mna wakamba wa nzwani kasafikiani Hi, babi existi, wanchwa Mamad Bakari, wanchwa Sampi, mwilu namba vani, itambia kvani, mana rigoni mada iyo, karishina rada rada ni rafautisha, isiasa ni entere, irishu ya kia zwani, wada lu mananya, nikuwa rungwa vani, zwani komo, in rishu, wala tsaibu, mukamba, kiri, Fanu mwenye nireje ya nzwani Afuke baba mana wei nishishwa ya nzwani Wangalie mbabulatu Lume tusaidia mana Ino asambu Kasi wakama tufahato kwe tusaidia nga jia Tufahato kwe tusaidia mwali Yani mchoke komplementer Be ukanda telma relewa baruparana Hain paske vani Larisa mkwe Sarifaisi La Pasi tibashonis katara mkwa Be efektivma Ini Inisiativ njema Ilazimuri seidye Namuku wa jale mbatiani Uliri loja rili Kamu yang mesti cukup semua ramadhan, jima, cukup ini, isyarat jema.